Sasa somo letu linasema ishara ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Sawa. Niambie sauti iko sawa? Basi niwakaribishe wote online. Naona unazidi kuongezeka hapa mtandaoni. Mungu awabariki sana. Kuna watu mmeuliza maswali kule online katika somo lililopita. Ingawa kuna ziaka zimekuwepo, ni kawaida tu. Lakini Mungu awabariki. Nafikiri somo nalo ile ambalo tunaenda nalo katika sehemu ya pili litajibu maswali, na tutakuwa huenda na maswali humu ndani, na ujumbe unaweza wakajibu likawa limefikia swali lako lile ambalo umeuliza. Msomaji upo? Sasa naomba tuende kwa haraka. Fungu letu kuu ilikuwa ni Ufunuo sura ya 22 mstari ule wa 12. Rudia tena andiko hilo. Anasemaje? Tazama, naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, naam, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kwa maana kila mtu anawajibika na ujumbe huu. Ingawa kuna watu wanasema mimi na dini yangu. Okay, lakini haya maneno tunayoyahubiri hapa si hadithi. Huyu Yesu anatambulika katika dini ya Kikristo, ingawa mara nyingi mimi sipendi kuita dini ya Kikristo. Nimetumia neno dini ya Kikristo kwa sababu ya mazoea ambayo yapo ulimwenguni. Sisi dini yetu ni Kristo. Bwana asifiwe. Maana ya dini ni njia. Kwa njia yetu ni Kristo, Yesu Kristo. Dunia inakubali uwepo wa Kristo. Hata imepanga kuna miaka, kuna BC na Anno Domini. Maanake before Christ na baada ya nani? Ya Kristo. Kabla ya Kristo na baada ya Kristo. Kwa dunia inatambua kuna mtu anaitwa Yesu alishawahi kuishi wapi? Duniani. Dini ya Kiislamu pia inatambua. Hata dini ya Kibuda na Hindu wanamkubali Yesu kama mwalimu mwenye maadili. Kwa hiyo anajulikana. Hata kuna Umoja wa Mataifa katika kile kitengo cha dini ambacho ingawa kimechanganywa na mambo mbalimbali ya ushirikina na mchanganyiko wa dini, imekuwa ni mseto wa dini, bado wanahubiri atakuja Masihi. Ingawa huyo Masihi anayehubiriwa katika Umoja wa Mataifa anaitwa Cosmic Christ, yani ni Masihi wa kiulimwengu ambao atatimiza kila hatua ya unabii wa kila dini ya Kiyahudi, dini ya Kibuda, dini ya Kishinto na Ukristo na kadhalika. Huyo ametengenezwa. Kwa hiyo wote kuna matarajio fulani ya kitu fulani ambacho kitakuja kutokea mbele. Dini zote zinaamini hivyo. Hata Waislamu wanasema atakuja Yesu. Ingawa huyo Yesu ambaye anazungumziwa ndani ya dini ya Kiislamu ni tofauti na anayezungumziwa katika dini imani ya Kikristo. Maana Yesu anayekuja katika imani ya Kiislamu ambayo ni Isa, moja ya kazi zake ni kuja kuivunja misalaba, yani misalaba yote ambayo iko katika makanisa itafanyaje? Itavunjwa. Pili, ataua nguruwe. Tatu, atawakataa Wakristo pamoja na Wayahudi, na pia ataoa na atazaa watoto na atakufa na atazikwa na kaburi lake lishaandaliwa kule Madina. Sasa huyo ni Yesu ambaye anahubiriwa, lakini mtazamo huko hivi, na nyewe wanaamini atafanyaje? Atakuja kwa jinsi yao wanaoamini wao. Sasa yote yako hivyo. Lakini sasa Yesu ana Injili, ana maandiko yake mwenyewe ambayo alihubiri. Kwa hiyo maneno yake mwenyewe ndiyo itakuwa ni hukumu wa kile ambacho atenda kukifanya bayana yeye. Kitabu kile cha Marko 1 na ule mstari wa kwanza, hebu nisomee. Anasemaje? Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo. Mwana wa Mungu. Mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Kwa maana mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Kwa maana Yesu naye ana injili yake. Mungu amempa maneno, maana yake ni habari njema. Na hiyo habari njema inamzungumzia yeye mwenyewe. Yaani kifupi, yeye ndo habari njema. Kwa wale ambao wananifuatilia katika mtandao, hebu tuweke msingi mzuri hapo. Kitabu kile cha Luka sura ya 2 na ule mstari wa 10 na wa 11, hebu nisomee. Anasemaje? Malaika akawaambiaje? Msiogope. Kwa kuwa mimi nawaletea habari njema. Ndio. Ya furaha kuu itokayo kwa watu wote.
itakayokuwa kwa watu wote. Ndio. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Kristo Bwana. Kwa ina maana kuzaliwa kwa Kristo ni habari nini? Njema. Ni habari njema ambayo itakuwa kwa watu wote. Ni habari njema itakuwa kwa watu wote. Sasa huyu Bwana Yesu alisema atakuja tena mara ya pili kwa matakwa ya watakatifu na vinginevyo katika eneo la waovu pia. Kwa hiyo atakuja kwa wote. Kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa kwanza kuendelea. Hebu nisomee. Anasemaje? Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, ndio niaminini na mimi. Ndio. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Naam. Ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kwa hiyo ni ahadi ya nani? Ya Yesu Kristo. Ahadi ya Yesu Kristo. Ahadi ya Yesu Kristo kwamba ninaenda na nitarudi wapi tena niweze kuwachukua ili mimi niwepo, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Na aliondoka baada ya kusema maneno hayo, akasulubiwa, kisha akaondoka. Ila kuna habari njema. Hebu nisome kitabu kile cha Matendo sura ya 1 na mstari wa 4 kwamba anapoenda kuna ujumbe ambao malaika walitupa. Malaika alitangaza kuja kwa Yesu mara ya kwanza kwamba leo katika mji wa Daudi, yani Bethlehem, amezaliwa Mwokozi Kristo Bwana. Lakini kuna malaika hawa tena walikuja kutangaza kuondoka kwake na kurudi kwake. Soma maandiko hayo. Hata mstari wa 4. Mstari wa 4 anasema, hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waongoje ahadi ya Baba. Waongoje ahadi ya nini? Ya Baba. Anayeongea ni nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu Sasa nenda kasoma mstari wa 9. Anasema, akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Naam. 10 anasema, walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe. Mstari wa 11. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, enyi watu wa Dar es Salaam, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Ndio. Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni, naam, atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Asante. Kwa hiyo malaika ambao walitangaza, na cha ajabu kuna malaika wawili ambao walikuwa wanaambatana na Yesu katika safari zake hata kabla hajakuja katika mwili. Kitabu kile cha Mwanzo 18 kuanzia mstari wa kwanza, ile sura nzima. Bwana alimtokea nani? Ibrahim. Si niandikwa hivyo? Walikuwa na wangapi hao? Wawili. Wamemkampani. Sasa mimi msinihukumu. Naamini mmoja wao wale wawili alikuwepo Gabriel. Sababu wakati anamtokea Zakaria Gabriel alisema kwamba yeye anasimama mbele za nani? Za Mungu. Ile sura ya kwanza ya kitabu cha Luka. Sababu na ukiangalia katika Biblia utaona Gabriel ndo anatokea nani? Manabii sana tu. Sawa. Na ukisoma sura ya 8 kitabu cha Danieli na sura ya 10 kitabu cha Danieli na ile ya 12 utaona kuna watu wangapi? Malaika wangapi? Wawili. Na kuna mmoja anaitwa mtu mfano wa mwanadamu. Sasa mtu mfano wa mwanadamu ni nani? Si ni Kristo? Maana alitumba kwa mfano wake. Sasa hao wawili hawa angel ndio hao ambao katika Matendo sura ya kwanza wanawaambia nani? Wanafunzi wa Yesu kwamba huyu Bwana Yesu alivyoenda hivi mbinguni ndivyo atarudi vile. Kwa ina maana Yesu atarudi katika physical form. Kuna fundisho ambalo limeletwa katika ulimwengu wa Kristo kwamba Yesu atakuja kwa siri. Simeshasikia andiko hilo fundisho? Ndio. Atanyakua watu kwa siri, atafanyaje? Ataondoka. Wanaomuona ni wale tu ambao ni watakatifu. Ni fundisho limetengenezwa hivyo. Na huu unyakuo wa siri umetengenezwa na unataka kutimizwa. Kuna kitu kingine kinaitwa blue beam. Na anafahamu blue beam? Au alishasikia habari za blue beam? Nyosha mkono.
moja tu. Bluebeam imetengenezwa ili kutimiza fundisho la unyakuo. Ni leo kuna kitu kimoja kinaitwa hologram. Unashasikia? Mbona leo ukisikia nyosha mkono. Unaweza kuelezaje? Asante. Kama inaeleweka Ningeonyesha hiyo video. Juzi wametoa video moja ya Michael Jackson akiwa kwenye jukwaa akiimba. Yaani watu wanacheza kabisa, watu ambao ni halisi, alafu wakamleta nani? Michael Jackson. Akawa na dance vile vile na yaani kama unavyoona Michael Jackson. Sasa hiyo ni kipengele cha Bluebeam. Sasa wanaweza kutengeneza kabisa wakatokea malaika hapo juu na wakazungumza. Huo ni mpango mkubwa unatengenezwa, na kuna watu hapo watapotezwa na watasema wamenyakuliwa. Na hiyo Bluebeam inaendana na kimoja kinaitwa UFO. Chasikia UFO? Undefined flying object. Yaani kitu ambacho ni kifaa ambacho kinaruka lakini hakijulikani vizuri. Juzi tumemsikia rais wa Marekani Donald Trump akasema atataka release mafaili ya utafiti kuhusiana na hao viumbe. Obama alisema hawa viumbe wapo. Trump juzi akasema ana uhakika kama wapo au hawapo. Hiyo taarifa zitakuja kuletwa, lakini habari njema ni kwamba hao viumbe wapo. Hata hii unaocheza hii inaitwa unapiga kampira kwenye meza inaitwaje? Untebwe. Hicho kidude kilitengenezwa na hao pepo. Hakuna viumbe kama vinaitwa hizo aliens au ni majini tu, ni mpango wa majini ambao na act. Sasa ile table ile walitengeneza wao. Ndio maana utaona kitu cheupe kinapiga kitu cheusi kinadumkia mle. Sasa kuna programu hapo ya kishetani inatengeneza iko pale ambayo nikikufunulia utashangaa ule maana ya ule mchezo. Kwa hiyo jamaa wana vitu vingi tu ambao wameweka program zao nyingi na waogopi mtu. Kama juzi tumeona ile Epstein files, umesikia? Imetaja watu wakubwa wengi wamekamatwa. Sasa nilikuwa nawaza kwa nini watoe vitu vya uchafu hivi, na ina maana si tunawashtukia, lakini hawaogopi, hawana hofu. Maana yake nini? Na mtu mmoja kuna nasikia wimbo unasema kwamba sisi tuna nguvu na hamwezi kutukamata, au sio? Hamwezi kutukamata. The powerful people, na wanafanya vitu vya ajabu, na siri nyingi zimetoka kwamba wanakula nyama za nini, za watu. Sasa dada mmoja juzi na clip nayo ni ya muda mrefu sana, aliingia kwenye hiyo sherehe ya hao kina Epstein. Alipotoka akaanza kuropoka, akasema hawa ni vampire, wanakunywa damu za nini, za watu. Hiyo video ni ya miaka mingi, watu wakujali, wakajua ni amelewa tu. Yule dada mpaka leo alitoweka katika mazingira kutatanisha. Na kuna imevuja video juzi tu hapa ya Diana, alikuwa na moja akamwambia, mbona unakaa una wasiwasi, una maadui, kwani wewe ni unaishi katika jumba la kifalme? Akasema mimi adui wangu wa kwanza ni mume wangu. Nani? Mume wangu. Hata ile issue ya kumzushia kwamba kwata kuolewa na yule jana wa Kiarabu ili kwamba atachafua ule ufalme, ilikuwa hivyo. Ni kwamba Diana alikuwa ameona mambo ya ajabu. Watu wanakula nyama za nini? Za watu. Na mambo ukisoma kwenye Biblia utaona kabisa ibada ya Baali walikuwa wanatoa kafara nini? Watoto wadogo. Si mmesoma? Kwa hiyo walikuwa wanakula nyama za nini? Ni ibada ya kishetani toka zamani. Na ibada ya kishetani haijakufa. Na ukimsoma Ellen White vizuri anasema kabla Yesu hajakuja miungu yote ya kale itafufuliwa. Miungu nini? Sasa utafiba itafufuliwa toka kwenye ardhi. Leo angalia hata hizi movie nyingi. Kuna movie inaitwa Prince of Egypt, umeshasikia? Nyinyi mnaona movie Prince of Egypt, wanamwongelea Mungu wa Kigiriki anaitwa Horus, pamoja na Osiris, pamoja na Isis. Umeelewa? Hiyo movie imetangazwa kwenye Hollywood na vijana wetu wengi wameiona, wanamuona Horus na wakimsifia Horus alipo Masaya anapopambana kuokoa wa Egypt. Umeelewa mpaka hapo? Unajenganika mtoto. Kwa yule Mungu Horus amefanyaje? Kafufuliwa katika mindset. Leo ibada za miungu yote Baali anaabudiwa Baali. Hata juzi kwa Giriki wamefanya sherehe kubwa ya kumsifu Zeus, Mungu wa Kigiriki. Zeus ndio Mungu Baali mwenyewe kwa Kigiriki.
Huko Masehivi ukifungua kuna madangulo mengi ukimwabudu Mungu ng'ombe, Mungu Baali. Imezima Haisi imezima huko Okay, ipo Sasa miungu inafufuliwa. Sasa hiyo Bluebeam, kabla sio tukapoteza lengo, Bluebeam itakuja kutimiza hoja ya unyakuo. Mwisho watasema kwamba kama sasa wanaweza kusema kwamba wale RS kuna wengine si wabaya na kuna wengine nini ni wabaya, na wale wazuri wameshaingia kwetu na wameshafanya intermarriage na wamejichanganya, wengine wamekuwa ni wazuri wakitupa sayansi na ujuzi wa kuiokoa sayari nini dunia. Sasa kwa haraka kwa mtu anayesoma maandiko vizuri, tunajua kabisa Ibilisi alitoka wapi? Mbinguni na malaika wake, si ndio Kwa wamekuja hapa wanataka kuingia katika maisha yetu. Sasa ili waingie katika maisha yetu hawezi kuja kama majini. Kwa hiyo watakuja kwa njia tofauti, kwa jina la Aries, kwa njia ya artificial intelligence. Tenza robot hapa, nafikiri ni robot, kumbe kuna kitu kimo ndani. Maana sasa hivi wamezindua mpango, wanaunda artificial intelligence ambayo itakuwa ni zaidi, beyond human capacity. Yaani inakuwa ina uwezo kuliko nini mwanadamu. Hicho ni cha kawaida. Hivi kuna kitu ambacho ni akili bandia kina akili kuliko mwanadamu? Kwa maana sasa kuna vitu ambavyo vinakuja leo. Ndio maana sasa hivi unaweza ukafundishwa na ama ukaongea na watu tofauti. Wako Marekani, wao wanaongea na wapi? Hapa physical. Na mnazungumza habari hizo. Kwa teknolojia inakuwa katika hali ya ajabu sana. Na moja ya ishara siku za mwisho, Daniel aliambiwa kwamba siku hiyo anasema Daniel funga kitabu chako mpaka siku za mwisho. Maana watu watenda huku na huku na maarifa yatafanyaje? Yataongezeka. Hapo kuna namna mbili. Kuna maarifa ya kumjua nani? Mungu. Watu watamjua Mungu na injili itasonga mbele, lakini kuna maarifa ambayo wanadamu watakuwa nayo yatakuwa ni ya kushangaza na dunia itadaika kulingana na yale maarifa. Maana tumebweteka na maarifa. Lakini si kama tusiyatumie, lakini tuwe tunaangalizo. Bwana asifiwe. Sasa hawa UFO, hicho chombo kikija kwa kikubwa hicho kisani, ni chombo kama kisani, ukubwa wake kikijitandaza hapo ni kama kinachukua eneo lote mpaka hilo kanisa hilo. Hapo kuzunguka hapo. Sasa kina spidi ya ajabu. Spidi na kina sauti. Ukikiona hapa, inaweza kasimama hapo na kikiondoka kikimbia kama ndege kivute nini? Spidi. Yeye kinaondoka na spidi ile kama ni 200 ni ile 200 papo kwa papo. Na chini kina uwezo wa kuvuta mtu. Hata hapo wote tukavutwa tukaingia wapi? Ndani. Sasa kuna mambo ambayo watakuja kuyatoa hapa muda punde na dunia itashangaa, wataamini Yesu amefanyaje? Amekuja. Huo ni mpango wa kishetani. Shetani na mipango yake, ingawa si yote ambayo Mungu ataruhusu aweze kuitimiza. Sasa ukiangalia kwa nini wanahangaika sababu kuna mafundisho yao wameshatengeneza, wanataka kuyahalalisha yawe nini? Ukweli. Lakini sasa sisi lazima tuongee habari njema pia kwa upande wetu. Kitabu kile cha Petro wa kwanza, Petro wa pili, kuanzia ule mstari wa 16, sura ya kwanza mstari wa 16. Hebu nisomee. Anasema maana hatukufuatana na hadithi. Anasema maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu, tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeona wenyewe ukuu wake. Tumeona wenyewe ukuu wake. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletea sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Asante. Sasa naomba ushike point hii kwamba hatukufuata hadithi ambazo tunafanyaje, zimetungwa kwa uelevu. Napoelezea habari za Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwa, kuna maana kuja kwa Yesu si hadithi ambazo zimefanyaje,
zimetungwa. Maana Petro alikuwepo na akaona wale malaika wawili katika maumbo ya binadamu wakiwaeleza huyu Yesu huyu nayemuona ana zake mbinguni atarudi kwa jinsi hiyo. Petro atamwambia nini? Ndio maana pale ukisoma maandiko hayo, walitoka katika mlima Mzeituni wakiwa na nini? Furaha. Furaha gani? Kwa sababu waliamini huyu mtu ambaye tumekuwa naye miaka 33 hatukumjua, ingawa walimuona miaka hiyo, lakini kuna miaka 3.5 ambao walikuwa naye wakijifunza kwake huyu mtu, na kwamba walikuwa wanamchukulia kawaida tu, lakini mwisho wa siku wakatambua kumbe huyu mtu ni mkuu wa wapi? Wa mbinguni. Jambo zito Kwa hiyo moja kwa moja wakawa na rafiki wa mbinguni ambaye zikuwaacha. Ndio maana walimuhubiri kwa uchungu. Bwana asifiwe. Lakini sisi tunajiuliza, mbona sisi hatuwezi kuwa na furaha kama anayo Petro? Si kweli? Yesu alisema hivi, wana heri nyingi wale ambao wataniamini ila hujafanyaje? Hujaniona. Kwa tuna heri nyingi kubwa sana. Tawazidi watu wa kipindi kile, kwa sababu sisi tumeamini mtu ambaye hatujafanyaje? Hatujamuona. Na tumemwamini na tuko tayari kufa kwa ajili yake. Ndio maana leo ukisoma maandiko vizuri tunaona kuna wale 144,000 katika Ufunuo 14 pale na ile Ufunuo 7. Utaona wale watu ni kundi maalum ambao sifa zao hakuna mtu katika historia amefanyaje? Amezipitia. Maana wameishi katika wakati mzito wa taabu, lakini bado wamesimama na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe. Si kwamba hawezi kutenda dhambi, ni kwamba wanaweza wakaanguka, lakini wanajua tumaini lao ni nani? Ni Kristo. Wanasimama tena na kujitakatisha kwa damu ya Yesu na kusonga nini? Mbele. Lakini maana kusema kama hawakunajisiwa na wanawake. Maana yake nini? Wanawake wanatisha nini? Makanisa. Kwa maana hao ni watu wa maandiko. Bwana asifiwe. Hao ndio watu, ni kundi maalum, na Ellen White anasema hilo kundi mbinguni litakuwa na mavazi yake special tofauti, na watakuwa na mwanakondoo kila endako kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Kila mwanakondoo aendako. Mungu si mjamaa kwamba bwana vitarisi ulingane na muigano kwenye kazi yake, kwenye sawabu. Never. Kila mmoja ana sawabu yake. Inategemea mapendo yako kwa Bwana na juhudi na kazi katika Kristo unayoifanya. Hiyo ndio determine nafasi yako ama taji ambayo utadhifu katika siku ile ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Sasa kuna watu wameuawa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sasa baada ya kusema hayo, rafiki zangu, kama kuna swali hapo lipo limeinuka kati yetu, mtu anaweza kanyosha mkono nikalijibu kabla sijaenda mbele. Somo ishara za kurudi kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo ulimwengu sasa huku katika msukumo mkubwa wa kutimiza malengo yake. Kama tushangaa leo Marekani wako bize na Israeli na nchi zingine wanavamia nchi gani? Iran. Na Waarabu wametangaza wote kuunga vita vya nani? Iran. Vya Marekani. Kuna kuivamia nini? Iran. Sawa, ni vita vya kisiasa na kiuchumi. Lakini ndani yake kuna kusudi liko pale. Maana ibilisi yuko duniani. Na lengo lake watu wafanyeje? Wafarakane ili wakose matumaini, wamfuate yeye kama nini? Sehemu ya matumaini. Takuja hapo. Hebu nimpe mic. Mic kwa kweli hizi mic zile mbili hivi sijakuja. Na kazi inajifika. Basi sabato ijayo tutakuwa nazo hizo na ile mic ya waya hapa. So. Sema mimi kwa tunajadili moja kwa nikaa kinanishinda. Kuna lile fungu linalosema kwamba ndio atakuwa shambani, ndio atakuwa amelala, atanyakuliwa mmoja ataachwa. Sasa maana yake ni kwamba maisha yatakuwa kama kawaida wakati Yesu anakuja. Sasa hii yani ukiangalia pia kwenye unabii kuna vitu vingi hapa vinapitia, ni kama ulimwengu unaenda kwenye kuchafuka kwa hali ya juu. Sasa natafuta hapo connection kwamba hiyo settling ya kukaa kutulia kiasi hicho ambacho sasa Yesu anakuja, watu wamelala, wengine wako shambani, wengine tu wako sehemu fulani, yani kila mtu na maisha kama ambavyo tunaishi sasa hivi. Ina hiyo connection inakuaje hapo? Maana mimi akili yangu hapo inaniambia ni bado hapo mbele hapo mambo tutatafutana. Okay, asante kwa kubwa. Sasa naomba Yesu lako tujiingize kipolo.
Tutalijibu baada ya hapa, sawa? Sawa, mlisheni maiki ile huko. Jamani, tuko pamoja eh? Sasa twende sasa katika pointi hii nyingine ya msingi ambayo ndio kiini cha somo letu. Somo ishara kuja kwa. Sasa naomba tusome maandiko mawili kwanza. Mathayo na Luka. Kisa cha Nuhu na kisa cha Sodoma na nini? Gomora. Alafu tutajenga msingi hapo. Hebu nisome Luka 24, Mathayo 24 mstari wa 37 mpaka 39 ambao tuliisoma mchana ule. Nikasema tutarejea hapo. Soma. Anasemaje? Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Asante. Kwa sasa Bwana Method, kwa mjibu wa andiko hili, utashindwa kuelewa dalili za kuja kwa Yesu. Shayo, kwa andiko kama hilo utashindwa kuelewa dalili za kuja kwa Yesu. Utatambua ukizingatia lakini kwamba tabia zile ambazo zilikuwepo wakati wa gharika kabla ya gharika ndizo tabia ambazo zitakuwepo kabla ya kuja kwa nani? Kwa Kristo. Kama tukiziona hizo tabia, tutajua kabisa hizo tabia ndio zilifanya gharika ikawepo duniani. Na tutaangalia mstari unaofuata kwamba ndivyo kuja kwake Mwana wake Adamu. Nilisema mchana. Hebu naomba tuweke ulinganifu. Kama siku za mwisho zimefananishwa kama siku za nini? Kwa hiyo ukitaka kujua watu wa tabia ya Nuhu wanafanana na tabia zetu. Kwa mfano katika ulinganifu huu, maandiko yanasema watu walipozidi uso wa nchi, Nuhu, si ndio? Kwa maana leo tumezidi tujazidi. Hata kuna katika takwimu tunaziona, tunaambia kwamba kuna mpango wa nini? Wa uzazi. Vidonge na kutoa mimba chingezi zinaruhusu na kadhalika, ili wapunguze uzazi. Kwa maana wakati wa Nuhu watu walikuwa wako wengi sana. Leo tuko kama bilioni ngapi? 8. Kwa mujibu wa taarifa, sijui kama tumeongezeka au tumepungua. Tuko 9 sasa hivi. Hizo takwimu za hivi. Ndio takwimu za sasa hivi. Ni wengi. Bilioni 9 ni watu wengi. Sasa huenda bila shaka, ingawa kuna tafiti zimeshafanywa lakini siwezi kuzisemea sana, lakini naomba tuliziseme kwamba wanaamini kwamba kipindi cha Nuhu walikuwepo watu kama bilioni 8-9 kuelekea 10 mpaka 10. Ndio nilikuwa naweka changamoto kwamba watu waliokufa, hiyo mizozo zilikuwa ni mingi sana. Ukisoma kitabu cha Patriarchs and Prophets, anasema kwamba jinsi ile miti ilivyozikwa na maiti za wanyama wale wakubwa, walikuwepo wale dinosaurs walikuwepo, imeshindiliwa chini na kuleta gesi na mafuta ambayo pia yanasababisha matetemeko ya nini? Ya ardhi. Mabonde ya ufa. Hata hapo Dodoma uweze kutabiri tetemeko. Huo ni ukanda wa bonde la nini? Sasa nimeonyeshwa Dodoma kutakuwa na matetemeko ya ardhi. Utakujua ni muongo tu. Maana Dodoma ni ukanda wa nini? Matetemeko. Huwezi kupita sijui miezi kadhaa tetemeko lisiwepo. Nani kasema Ngorongoro? Leo umefika. Mwingine? Ngorongoro, ukapanda ile Ngorongoro ukaenda kule Serengeti. Ushapanda kule ile Ngorongoro. Ukichungulia kreta yenyewe. Ushachungulia kule chini? Unaona mawingu yako wapi? Chini. Ni kreta kubwa. Ilikuwa imeingia katika maajabu 7 ya dunia. Sasa hivi wameiondoa. Lakini kreta kubwa. Sasa watu wanawaza imetokanaje? Utafiti unaonyeshwa. Kuna mtu mmoja Walter Weiss alifanya utafiti, ni mwanasayansi mkubwa, ametoa documentary nzuri sana anapokuwa anajibu hoja za kisayansi ambazo zinaelezea kwamba katika mazingira ambayo yanaonekana duniani ya kutisha, majangwa na kadhalika, yametokana na gharika kubwa. Hii dunia imeharibika. Hii dunia haikuwa hivi unavyoiona leo. Ilikuwa ni ya tofauti. Zamani kulikuwa hakuna mvua kabla ya gharika. Si mnaelewa Kulikuwa kuna nini? Mvua ilikuwa ni jambo lingine la ajabu. Kwa hiyo wakati Nuhu anawaambia kwamba mvua itanyesha, walimshangaa sana. Ndio wewe vipi wewe? Tumekaa miaka yote 1000 na kitu,
Atuje kuona tone la maji likitoka wapi? Angani. Unatuambia nini wewe mwana wa Lameki? Maana Nuhu ni mwana wa Lameki, mjukuu wa Metusela. Unatuambia nini wewe? Wakamshangaa, wakamziaki Nuhu. Zamani Mungu ameumba hii dunia, ilikuwa ukiamka asubuhi inaleta nini? Umande. Nini? Jioni na asubuhi. Kwa miche inazaliwa. Na dunia ilikuwa kama vile greenhouse. Nikisema greenhouse mnaelewa? Naelewaje? Yaani maana ya greenhouse ni kuzuia nini? Mionzi ya nini? Mikali ya nini? Ya jua. Kwa maana mimea ambayo inapandwa katika greenhouse inakuwa ina afya zaidi kuliko hii yanayopigwa na jua sana hii. Unakuta kama ni nyanya ni tofauti. Sasa dunia zamani Mungu kama iumba ameweka maji mengi hapa juu. Maji mengi. Kuna kitu kimetanda cha utando wa hali ya juu kama shuka la dunia. Kwa hiyo jua likipiga linadairotiwa pale pale. Kwa hiyo haitoki mionzi, unatoka mwanga. Unatoka nini? Mwanga tu. Kwa hiyo walikuwa hawaungui. Kwa hiyo baada ya gharika yote Mungu alipromoa yote ile pale. Akafungua madirisha ya wapi? Ya mbinguni. Na akafungua maji ya chini, yakatoka, mabonde yakainuka. Mali leo tunachomwa na jua mpaka tunachoka wenyewe. Ndio majanga kaanza kutokea hapo na kadhalika. Kwa hiyo vitu vya zamani vilikuwa vinakuwa katika namna ya kipekee. Maana vichomi jua, hakuna kansa wala nini. Tena waambia habari njema. Waligundua kipepeo juzi hapo. Na kipepeo na inzi. Kipepeo na nini? Amenasa kwenye miamba, wale wanaitwa fossil wale. Kipepeo bawa lake ni hivi. Mwana hivyo mkubwa hivi. Kiwili chake ni kama minyama. Hiyo ni kipepeo. Inzi ni wakutosha. Nikawaza hiyo inzi wa leo Mungu akiwatuma inzi wa pale, anakubeba Jonas, anaruka na wewe. Aombi tu mchuzi. Kwa viumbe wa zamani walikuwa nini? Ni wakubwa sana. Ndio maana tukienda mbinguni watatushangaa, hichi kiumbe kimetoka wapi? Kitu kifupi. Na bado wewe unawacheka watu kwamba kuna mbilikimo, si ndio? Wewe mbilikimo ukimwona unamshangaa, uongo kweli? Unakaangalia unakisindikiza kama mtu kameumbwa na Mungu kweli au la? Na wewe ukienda mbinguni watao hivi, Adam anasema hivi, nilizao Yesu nisamehe dhambi zangu. Tumekongoroka, tumechoka. Sura zimechoka kama ukuta, pembe ya ukuta. Lakini Mungu ameahidi atakuja kututengeneza upya. Bwana asifiwe. Amen. Ndio maana Yesu anakuja. Sasa pointi ni kwamba Yesu akituacha kwamba nimeahirisha kuja, nawaambia habari njema. Baada ya miaka kadhaa wanadamu wote tutamalizana. Wako kweli? Wote tutamalizana. Ndio kuna wakati Mungu atasema imekwisha kuwa. Tachola mstari. Sasa pincha gharika ilikuwa si mchezo la kizazi. Na tumesema andiko katika ile Mwanzo 6, moja ya dhambi iliyomkasirisha Mungu ni wana wa Mungu kuchangamana wana wa nini? Dunia. Hapa tunaomba tuzingatie. Mungu aliumizwa sana. Na leo ukiangalia kuchangamana huko, inawezekana usio kwenye ndoa tu. Inawezekana pia ikawa aina ya mziki unaosikiliza. Yaani mziki unaosikiliza wewe hauna tofauti na nani? Na yule ambaye unamtaka kumhubiria habari nini? Njema. Na nakwenda kwa pale unakula mziki. Au sio? Si mtumishi wa Mungu huyu. Unaona? Sasa utamwambia nini? Unachokitazama naye anafanyaje? Ndio hicho unachotazama. Hadi hakuna tofauti. Yaani hujaweka tofauti kati ya dunia na wewe. Wewe utakuwa umefanya mingoli na ulimwengu. Sababu msichangamane na nini? Maana sisi tumeitwa kutoka gizani. Tumeitwa kutoka wapi? Duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni wakati mzito sana. Na katika kisa hichi nasema kwamba watu watakuwa wanakula na nini? Na kunywa. Ni ulafi. Hebu wakati huo tuongeza andiko hili ili tunyambue yote. Luka 17 mstari wa 26 mpaka 30. Aya 4 tu tuzisome. Sifa nyingine hiyo Yesu anazungumzia. Anasemaje? Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, ndio. Walikuwa wakioa na kuolewa. Hata siku ile Nuhu. Wewe umesoma ipi? Luka 17. Endelea kusoma
Anasema walikuwa wakila na kunywa, ndio walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Endelea. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, ndio walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Ndio. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto wa kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakapokuwa siku ile atakavyofunuliwa mwana wa Adamu. Asante. Kwa kanisa tunaona Yesu ametupa mifano ina ngapi? Miwili, ya Nuhu na Sodoma na Lutu. Sasa hebu tuunganishe mstari huu ili tujue pia dhambi ya Sodoma na Gomora ambayo tuliona pia ni kula na nini? Na kuoa, si ndio? Na kuolewa. Hivi kuoa na kuolewa ni dhambi? Sasa kuna hapo tunapata picha kwamba kuna ndoa ambazo ni dhambi. Ndio maana zimewekwa hapa. Hapo waongelee watu wa Mungu, wanaongelea watu ambao wanamwasi nani? Mungu. Hebu nipe Ezekieli 16 mstari wa 49 na mstari wa 50. Tuangalie hapo dhambi ya Sodoma na Gomora zaidi. Ezekieli 16 49 na 50. Anasema hivi. Ndio. Tazama uovu wa umbo lako Sodoma ulikuwa huu kiburi na kushiba chakula. Kiburi na nini? Na kushiba chakula. Na kufanikiwa. Hayo yalikuwa ndani yake binti zake. Tena hakutia nguvu mkono wa maskini na mhitaji. Nao walijivuna, wakafanya machukizo mbele zangu. Kwa sababu hiyo naliwaondoa hapo nilipoyaona. Samaria naye tosha. Jamani, mmesikia hiyo point? Uovu wa nani? Sodoma. Kula na kunywa na kushiba na kiburi. Sasa hapa na nini? Kiburi. Sasa kushiba ni dhambi. Kwa ina maana hapa hao walikuwa wanakula nje ya mpango wa nani? Wa Mungu. Huo ndio ulafi. Watu wanafikiri ulafi ni kula chakula kingi. Ulafi ni kula nje ya mpango wa nani? Wa Mungu. Mtu anayekula nguruwe ni mlafi. Mtu anakula ngamia ni mlafi. Unayekula sungula na vitu kama hivyo ni mlafi. Jumbo kenge na nini? Ni mlafi. Na mtu mmoja hapa na maana kwenye mtandao anajiitwa mlavichwa. Sio nani mlavichwa? Anafikiri anaweka show ili apate viewer mara achinje kenge yale na anamchinja kabla hajampika ananyonya damu. Sasa damu ya kenge ikifuatilia inavyokuwa na madhara yake. Mara sio anakula vitu vya ajabu tu. Kwa hiyo ndio dhambi ya Sodoma. Kiburi na ulafi. Hebu rudia andiko vizuri, muda mstari wa 49 tuangalie. Tumeona hapa kula na kiburi, kula na nini? Anasema, tazama uovu wa umbo lako Sodoma ulikuwa huu, kiburi na kushiba chakula na kufanikiwa. Hayo yalikuwa ndani yake binti zake. Tulia kidogo. Na kufanikiwa. Leo tafute mafanikio. Sisemi ni dhambi kutafuta mafanikio katika Bwana. Bwana asifiwe. Maana mali yoyote ambayo inapandwa katika njia ya uovu ni chukizo kwa nani? Kwa Mungu. Ile mali ambayo inatafutwa katika Kristo, hiyo haiingii hapo, maana hiyo inakuwa ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Ndio andiko. Anasema na kufanikiwa. Ndio. Hayo yalikuwa ndani yake binti zake. Tena hakutia nguvu mkono maskini na mhitaji. Kwa hiyo hawa walikuwa ni wana kiburi cha kufanikiwa na kushiba, na hawakutia nguvu mkono wa nini? Wa maskini na mhitaji. Mkono wa maskini na mhitaji. Asante. Kumbe huduma ya katika Kristo ni kuwatia nguvu maskini na wahitaji. Ndio maana Paulo wakati Petro anamwagiza katika na Yohana na Yakobo katika Injili ya Mataifa alimwambia msisahau nini? Maskini. Ile 2 wa Galatia. Usisahau maskini. Na moja ya hukumu ya Kristo anapokalika katika kiti cha utukufu wake atatuoji. Nilikuwa uchi. Nilikuwa na njaa. Kwa maana dunia leo sifa za Sodoma na Gomora na gharika ni watu ambao walikuwa wanajali matumbo yao wenyewe, hawajali maskini. Ukishashiba unawasha TV yako pale, smart TV si ndio? Umefungua kidogo WhatsApp, una chat kidogo na Mwigano, mambo vipi blaza, nini tukutane wapi tupate 2-3, si ndio? Lakini maskini tumemsahau, na zaidi ya yote tunadhulumu maskini. Maana yake unakuta wewe kwa kitengo cha serikali
Ile amana ambayo inatakiwa iendee wahitaji unaifunika. Hiyo ni dhambi ya Sodoma na Gomora. Leo ukiangalia kupita huku na huku, siku ya Jumamosi na Jumapili, kuanzia Ijumaa, maana weekend Dar es Salaam ni Ijumaa na Jumamosi. Jumapili watu wanawahi kidogo ili kujiandaa na kazi. Ijumaa na Jumamosi kuna foleni kubwa sana Dar es Salaam. Mungu kweli. Watu wanatoka kuvinjari. Watu ni kula na kunywa na dhuluma. Kwa hiyo ukiwa wewe unafanya kazi serikalini na unadhulumu haki ya mhitaji, hakika umelaniwa. Na kanisa ambalo pia hatutajali haki ya mhitaji na maskini na yatima, hakika hatumpresenti Bwana Yesu. Tuko pamoja? Amen. Na kina mama hapa wamenipigia simu, mzee wa kanisa alinipigia simu, nahitaji pesa ya kwenda kwa nini? Wahitaji. Nataka shilingi 400,000. Ila niwaambia nyinyi mmechanga bei gani? Ili tuwachangie na sisi. Sisi tukuchukua mkoba wa kanisa. Lakini nawaambia habari njema katika Kristo. Kanisa tusifanye ile huduma ya matendo, matendo, imani na matendo, Tufanye, kuna huduma inaitwa imani itendayo. Mnafahamu hicho kitu? Imani? Hatuwezi kuwa na imani isiyo nini? Tenda. Bwana asifiwe. Kwa lazima kama kanisa, Mungu atusaidie tuokoke mioyo yetu. Tuwe tunapokuwa na kula na kushiba, hata hapo tunapokuwa na kushiba, at least basi tualike hata na watu ambao sio kuona, ambao hawafai. Kuna watu rafiki yangu naye hata kukugusa unaona tunafahamu ile kitu. Tubaye shirika uguse, unaweka katika hali fulani, si ndio Usidi, yani kuna mtu amekaa katika hali fulani. Sasa hao ndio wadau wa Mungu. Hadi Mungu ndiye anamtujaribu. Ni mambo mazito sana unajua Lakini si haya mambo hatuyawezi pasipo kuzaliwa mara ngapi? Ya pili. Mungu awabariki wa mama. Na mfanye huduma haraka msisite. Kwanza tuseme kabla naongea na kanisa hapa. Natamani tuwaunge mkono hao katika safari ya kwenda kutembelea maskini na nini? Na yatima. Inawezekana usiende kwa miguu lakini ukaenda kwa salafu yako. Jamani mko tayari? Nuna mnyosha mwezi huu si mwezi huu. Unaokuja? No. Unaoanza mwezi wa 3. Mwezi muda gani? Mmepanga? Mwezi? Mjapanga. Mwezi unaokuja kama baada ya wiki 2 au moja. Itakuwa hivyo. Haya, nafikiri baada ya wiki 1 au 2. Jamani tuwaunge mkono. Mimi nitawaunga mkono kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Nyie vipi? Nyosheni mkono kama mtaunga mkono pia. Asante. Haya, sasa tuwaunge mkono. Tuwape chochote. Na iwe hivyo tu. Yaani mtusumbue kwa hilo. Njoo mchukue maiki mtuchangishe pesa. Changishe pesa tukaone hao ndugu zetu katika Kristo, na pia mkumbuke kuwapelekea hata Biblia na kuhubiria habari njema. Kwa hiyo maskini Yesu alimwambia wale wajumbe wa Yohana, akamwambia je, wewe wajumbe wanasema wewe ndiye au tumtazamie mwingine? Hapo Yohana alikuwa gerezani. Kumbuka alisema huyu mwanakondoo wa Mungu achukue dhambi ya nini? Lakini alipofungwa jela akatuma wajumbe, tuambie wewe ndiye au tumtazamie mwingine? Jamani msicheze na minyo. Msicheze na minyo. Unaweza ukapita sema huyu ni Masawe. Mimi simtambui. Huyu mimi simjui, nimeona leo. Maana umekuta hapo mambo yamekuwa ni mazito. Kwa hiyo lakini Yesu akamjibu kinabii, kitume kwamba kamwambieni Yohana, maskini wanahubiri habari njema. Viwete wanafanyaje? Wanatembea. Vipofu wanaona. Sema heri yule asiyechukizwa nami. Kwa hiyo Yohana kule moyoni mwake alikuwa amechukizwa sana. Mbona huyu Bwana Yesu haja kumtembelea? Na Yesu akumtembelea Yohana gerezani mpaka anakata kichwa. Na alipokata kichwa, Yesu akahama mji ule. Si kwenda kuangalia maiti. Hivi walimuonaje tu wanafunzi wa Yohana? Huyu mtu ana upendo huyu. Yaani amekata kichwa hata kuja kumzika. Wanafunzi wake wakaenda wakamchukua wakamzika. Katika safari ya ukombozi, mwingine anapigwa risasi, wewe unasonga nini? Atazikwa na mtu mwingine kule. Hata wadudu kutafuna sawa tu. Maana Mungu atakupa mwili mpya. Ni jeshi, kama unaona wanajeshi wao mtaani akipigwa huyo risasi, angalie maiti inasonga nini? Maiti itaje kuiokota baada ya vita. Na kama umeoza ndo basi utafukiwa, maisha yatasonga mbele. Kwa hiyo tupo vitani. Kwa hiyo ni dhambi ya Sodoma, na pia kuingiza machukizo. Kuingiza nini? Machukizo. Ukisoma Ufunuo 17:5, yule mwanamke aliyepanda mnyama anaitwa mama makahaba na machukizo nini?
Mwanamke anawakilisha nini yule? Kanisa. Si kanisa? Babylon ana machukizo, na moja ya machukizo ambayo Mungu alikuwa hayapendi katika historia ni pale ambapo Waisraeli waliingiza ibada ya nini? Ya sanamu na kuikanyaga ibada ya Mungu alikuwa ameiweka pale, chafua ikawa. Kwa hiyo chukizo mojawapo ni kuingiza miungu. Kwa hiyo watu wa Sodoma na Gomora walikuwa wanaabudu nini? Miungu, na watu wa Mungu wakachangamana. Hata mke wa Rutu ambaye alikuwa ni mke wa nabii, mtu shujaa wa imani, Rutu naye alijiingiza sehemu ngumu sana kwa sababu pia mke wake tu, hata Rutu pia aliokolewa kwa neema tu. Kwa nini wewe ingie kwenye mji wa nini? Sodoma na nini? Na Gomora. Hata sisi tunakaa hii miji mikubwa kama Dar es Salaam katikati kule, mtu wa Mungu unapanga Manzese, Kagera. Mimi nilikaa ile eneo lile pale tu, ni mambo mazito kuna kina Antiabu wakosi wako wengi tu. Nimekaa ule mtaa pale Kagera pale msikitini pale. Niliama pale, nikaa tu muda mchache nikaondoka. Nikata natafuta maisha. Nishika Biblia yangu napita pale nasema, "Eske Masawi." Unabaki umechoka. Sema huyu mtu unajua ukitoka katika mikoa ukija Dar es Salaam kama ukiviona unashtuka unafahamu maana kule mkoani hata kama viviko ni kwa siri sana. Sasa pale kuna watu wanaongea vitu vya ajabu, matusi kwa kwenda mbele. Hakika nikasema ni mgeni Dar es Salaam hapa nafanyaje? Nikasema ni wapi ambapo kidogo patakuwa ni nje ya mji kuna mazingira kama ya mkoani. Nikaambiwa Tegeta. Mimi nikachukua mizigo yangu nikahamia Tegeta. Kwa rafiki yangu mmoja kwenye jumba moja hivi. Nilikuwa nasoma Makongo hapa, shule ya Makongo ya wanajeshi hapa. Nikahamia. Sababu nilishindwa na picha imani imekolea kweli. Na pale kuna ushirikina wale ya juu. Kuna vitu vya ajabu ambavyo tunaviona pale. Sasa wewe mtu wa Mungu upaswi kukaa katika mazingira ambayo utashindwa kulea watoto wako. Rutu ni kwa neema. Sidhani kama Rutu alikuwa anatoa wili wale mabinti. Tusiongee sana. Lakini mke wake alikuwa mwanga, uongo kweli? Anaenda mbele, agizo la Mungu nasema toka. Mke anasema hivi ni kweli, naacha mji mzuri kama ule. Mwisho mke wa Rutu mpaka leo amebaki nguzo ya chumvi mpale Yeriko. Iko. Nguzo ya nini? Ya chumvi iko pale. Watu wanaenda kutalii. Nguzo ya chumvi Mungu ameiweka kama ishara ya ukweli. Kwa haya mambo ni ya ukweli rafiki zangu. Kwa hiyo hata sisi tukicheza kama hatutaondoka Babeli ama Sodoma na Gomora kwa mawazo, kwanza tutakuwa nguzo ya nini? Na nguzo ya chumvi inawezekana usiwe nguzo ya chumvi kama ya chumvi, lakini ukawa nguzo ya chumvi kilo, ukawa usikii chumvi ni chatu, si ndio? Ni chatu sana chumvi, uweze ukala kama sukari kalamba. Kwa hiyo utakuwa ni mtu ambao ueleweki. Kwa mfano kitabu kile cha Yuda 1:7, hebu nisomee tuangalie dhambi nyingine ya Sodoma na Gomora. Soma. Alaka kama mtu ana swali nyosha mkono uniulize. Kaka ambaye ndani anasemaje? Kama vile Sodoma na Gomora ndio na mji uliokuwa kando ndio waliofuata washerati kwa jinsi moja na hao wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo asili, imewekwa kuwa dalili wakiadhibiwa katika moto wa milele. Asante. Kuna maana watu wa Sodoma na Gomora walikuwa ni washerati na wakafuata mambo ya mwili yasiyo kwa nini? Ya asili. Nikisema mambo ya mwili ya asili mnaelewa? Unahitaji ufafanuzi? Kwa hiyo wakaenda kinyume na utaratibu. Kwa hiyo mambo kama hayo yalifanya kuleta machukizo. Sasa leo niwaulize swali ndugu kanisa. Haya mambo ambayo yanafanyika, mambo ya mwili kinyume cha asili, yako hayapo? Yapo mengi. Na yanatetewa na viongozi wa dini. Yaani waambie, moja ya ishara mbaya sana ya kuja kwa Yesu ni pale ambapo mashoga kuwepo Sodoma na Gomora walikuwepo. Sawa? Lakini walikuwa mgongee Rutu hodi. Walimtambua ni mtu wa nani? Mtu wa Mungu. Wakumgongea kabisa, kwa anafanya mambo yao yote. Lakini wale watu wa Mungu, malaika walipokuja pale, wakagonga hodi kwamba watoe hao wageni tu wajue. Kwa ina maana katika mji ule ukiwa mgeni ukiingia pale, moja ya sifa yake ili uishi mle ndani lazima uonjwe. Wafungulie, sema toka kumwambia tumekustai wewe. Si ndio Wewe unataka kutuambia nini? Sema jamani mtafanya hao wageni wangu mambo mabaya. Basi chukueni binti zangu, lakini wakasema sisi hatutaki sehemu ya asili. Tunataka kinyume cha nini? Cha asili. Yaani watu wamepagawa.
Jana kuna mtu mmoja hapa, mwenzangu mmoja alikuwa na mtu tu ambaye ni mstaarabu tu, mtu mzuri tu, kavaa amependeza na tai yake safi kabisa na heshima zake. Akashangaa yule mtu mume akimtongoza yule jamaa yangu mmoja. Akasema unanitania? Sema niko serious. Jamaa alichanganyikiwa, akaamua kumblock haraka. Nikiwa katika mkutano pale Sinza pale ule mdaro, nikumbuke TP, mwamkuja tu miasala pale, nikashangaa mtu kumbe amechukua namba yangu inavyosomwa. Ni mtu kabisa wa dini mwenye heshima zake, akawa ananitumia hoja, najua ni hoja, kumbe ni mtu wa pande hiyo. Naambia mtumishi Masao, unajua tena nikasema mambo gani haya? Unaona? Akasema usiwe hivyo, mbona wenzako wanafanya na wana heshima tu na viongozi pale. Nikamlima nini bro, kwa sababu mtu kama huyo akili yake ishafanyaje, imekufa. Maana hiyo tendo uko ukilifanya katika mjibu wa Taurati unafanywaje? Unauawa, kwa sababu Mungu alijua hii kitu kurekebishika ni ngumu sana. Mtu akifika katika hatua hiyo kupona ni 1% chache. Sasa mambo yako hivyo. Sasa tupo wakati gani? Kwa Nuhu alipogongewa hodi, Lutu konkonko watu wao. Maana yake nini? Nabii mashoga wanagonga hodi kwa nyumba ya nani? Ya Mungu. Sasa leo mashoga hawamo ndani ya kanisa, wamegonga hodi na wameingia kanisani, wameingia msikitini, nao wanapokelewa na viongozi wa dini na wakiwatetea. Hivi unasubiri ishara gani ya siku za mwisho? Na wanafungishwa ndoa na leo kwamba sheria za dunia zibadilike. Papa Francis, viongozi wa dunia, badilisheni sheria zenu zisiwe kali au kandamizi kwa watu wa sampuli hiyo. Hivi ingekuwa Paulo angesema hayo? Hebu nipe andiko hili, Wakorintho wa kwanza 6:9, msomee. Mtume Paulo anasema, inasemaje? Au hamjui ya kuwa wadhalimu ndio hawataurithi ufalme wa Mungu? Naam. Msidanganyike. Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu. Wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi. Tosha. Kwa ina maana hapo Mtume Paulo leo angekutana na mashoga kama mfano na papa kule Brazil, wakamwambia vipi, unasemaje kuhusu mashoga? Akasema mimi ni nani, ni wa huko. Sasa tukue hiyo ni Mtume Paulo angesemaje? Hawataurithi ufalme. Angewajibu vipi? Au kama ni nabii Yohana akamwambia shoka limewekwa kwenye nini? Kwenye mti usiozaa matunda, fanyaje? Utakatwa. Huyo ni nabii, roho ya Elia akamfuata Ahabu akamwambia, wewe na baba yako mnafanya uovu katika nini? Israel, kuingiza ibada ya Baali. Akawakemea. Kwa maana ndivyo leo watumishi wa Mungu wapo hivyo, na katika ulimwengu wa leo ambao unatetea uovu, haki za washoga. Kama nchi moja nimeona juu Norway hapo, sio waziri ameteuliwa nini? Itakuwa wanaandika kwamba ni waziri ambaye anafanya ana nini? Anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Yaani sio umeiweka hiyo. Neno ulawiti na upiraji limetolewa. Eti kwamba anajihusisha na mapenzi ya jinsia. Kwanza linatafakarisha mapenzi ya jinsia moja, si ndio? Mwisho ninazoeleka na kama jambo la nini? Lakini ukimwambia wewe ni mlawiti, wewe anakushika nini? Shati. Dhambi isemwe kwa jina lake. Kwamba maandiko yanasema mlawiti na mfilaji hawataurithi ufalme wa nani? Na leo vijana wa leo ukiangalia, mimi juu ninaenda kwenye mitaani, nakaa na bodaboda wengi tu, mimi ndio kazi yangu ya uinjilisti. Nakaa na vijana pale, nakaa nao, wananifahamu kote wananifahamu, mchungaji mtaani kwangu kule mpaka chini wananifahamu, sababu naongea nao mambo kama ya Mungu. Lakini nakaa nao na habari wanazoziongea, tendo la ufilaji limekuwa kama sehemu ya story. Yaani ni vitu ambavyo wanavifanya na mabinti wanafanya vitu kama hivi. Kwa hiyo watu wa Mungu tuna kazi ya kufanya. Bwana asifiwe. Lakini ndio dunia imefika. Kwa hiyo wainjilisti nawaomba katika jina la Yesu, ni wakati ambapo ili kuusaidia ulimwengu ni kuwaambia dhambi zao. Ile Isaya ni 58:59. 58:1. Nisomee. Anasema watu wasikie. Naona hii network imepungua nguvu na watu wamejaa kweli kweli hapa. Mungu awabariki.
Watu wa mtandaoni naona mmejaa na mkichangia hapo. Neema ya Mungu iwe nanyi. Tuko hapa Dawasa Tegeta, tupo Kigamboni na sehemu mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania. Somea andiko hili. Anasema, piga kelele usiache. Piga kelele usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta. Ndio. Wahubiri watu wangu kosa lao. Na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Sasa hizo ndo dhambi za Sodoma na Gomora na wakati wa nini? Wa gharika. Mimi na tujiulize swali moja rafiki zangu. Yale mambo ambayo umeyafanya Nuhu wakati watu wa Nuhu kule na wakati wa Lutu yanatuzidi sisi. Aidha swali lilikuwa tofauti. Yana tofauti? Hayana tofauti. Kwa maana Yesu asipokuja katika kizazi hiki, naamini atakuwa amewaonea watu wa nani? Sodoma na Gomora na watu wa Nuhu. Na alisema hivi, kizazi kile cha Kiyahudi pale wakati ule watu wa Sodoma na Gomora wanaweza wakastahimili adhabu yao kuliko watu wa kizazi hiki. Na maana wale jamaa walikuwa ni wajabu walimwona mwana wa Mungu wakamkataa. Sasa kumbe watu wa Sodoma si kwamba mzigo wao wa adhabu umeisha. Kile kiberiti watafufuliwa tena, watangaziwe hukumu yao na waangamizwe tena. Matabu kweli kweli. Hata wewe tena unaojua ujuzi huu, maandiko yanasema utapigwa sana. Kwa hiyo 12:47 Luka. Kwa hiyo hakuna kupona. Sasa kumalizia hapa, kama kuna mtu ana swali hapo aniulize au ajenge swali tuweze kulijibu kwa pamoja kabla sina kuhitimisha. Wakati huo nifunulie Mathayo 24. Mathayo 24 kuanzia ule mstari wa kwanza. Nataka kuna mistari nataka tuipitie kidogo. Kuna mtu ana swali hapo? Nataka sije na jengo moja kwa ajili ya swali lako pia. Naona hakuna. Naona mambo yanaeleweka vizuri. Mungu atukuzwe. Najua ukiona maswali mengi ujue hiyo somo yako sijaeleweka vizuri. Haya, weka hoja. Soma hiyo maandiko. Nasemaje? Yesu akaenda zake. Ndio. Akatoka hekaluni. Wanafunzi wake akamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya? Amin nawaambia, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Endelea. Hata ilipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake akamwendea kwa faragha wakisema, ndio, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya siku na mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Ndio. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Ndio. Angalieni, msitishwe. Maana hayana budi kutukia. Ndio. Lakini ule mwisho bado. Tulia kidogo. Kumbe habari ya vita na matetesi ya vita ni dalili ndio, lakini haileti mwisho wa nini? Dunia. Hapa watu wanapigana kule huku na kule. Ni kweli, ni ishara hizo. Kwa hapa Yesu anaongea wakati wa mwisho. Kwanza kuna mawili pale. Kuharibia kwa nini? Hekalu na kuja kwa? Si imeuliza swali hivyo? Ndio. Au kusema pale kama tumekuwa makini. Kwa hiyo kuna mambo mawili ambayo Yesu anayajibia hapa. Na pia kuna makristo wa uongo na manabii wa nini? Uongo. Ukiwaona si kwamba mwisho umefanyaje? Umefika. Ni ishara. Kuna mambo mazito kama tulivyosoma issue ya Sodoma na nini? Na Gomora na wakati wa nini? Wa Nuhu. Sasa kuna ishara mbili nzito. Nataka tuziweke hapo. Ishara ngapi? Mbili nzito ambazo hizo zikionekana bayana. Yaani kama wewe wakati huo yamekukuta haumchi Mungu, imekula nini? Kwako. Sasa tuachane huko kidogo. Maana ni parefu na muda umeisha. Nisomee mstari wa 14 na 15. Anasema, ndio. Tena habari njema ya ufalme. Habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote. Ndio. Kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Eti hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kumbe habari njema kuhubiriwa katika ulimwenguni kote ndio ishara ya siku za nini? Za mwisho. Kabisa. Ni moja ya ishara nzito ya siku za nini? Za mwisho. Ni hitimisho lako. Sasa hiyo leo mimi na wewe sidhani kama tulikuwa tunajua kwamba injili imeenea. Huenda pia tuna mawazo injili yafanyaje? Na pia hatuna uhakika kama imefanyaje? Imeenea. Lakini tunaifanya kulingana na mazingira yetu. Lakini hatujui Mungu hii kazi anaimalizaje.
Sababu mimi na wewe hatuna uwezo wa kuwepo dunia kote. Unaweza ukashangaa pale Warabuni, mbona injili ihubiriwi? Kumbe injili inafanyaje? Inahubiriwa. Na naamini kutazuka jambo zito sana kule Warabuni muda si mrefu. Kristo anawafundisha watu wake kwa namna ya kipekee. Kristo atamhubiri kila mtu, na kama mtu hajakufa lazima kuna kitu kitaingia kwake ili kiwe ushuhuda siku ya hukumu. Mstari wa 15 anasemaje? Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, ndio lile lililonenwa na nabii Danieli, limesimama katika patakatifu, ndio asomaye na afahamu. Endelea. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani, naye aliyejua dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala yeye aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu usiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna. Narudia, anasema kwa kuwa wakati huu kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Asante jamani, nimepata picha hiyo Kumbe kuna mambo mazito, injili kuhubiriwa, habari njema kuhubiriwa ulimwenguni, alafu kingine chukizo la nini? Ukaa mahali patakatifu. Sasa naomba nifundishe kidogo kwenye mstari wa 15. Chukizo la uharibifu. Ibaki 3. Haya. Uzuri nimesema watu wana maswali. Nitamjibu pale pale, nikujibu swali lako hili. Chukizo la uharibifu lile ambalo limenenwa na nabii nani? Danieli. Limenenwa katika Danieli 8, Danieli 9, Danieli 11 na Danieli 12. Lakini ya machukizo ya uharibifu yamenenwa katika modo tofauti. Hili lina two phase. Phase ya kwanza ni angamizo la nini? Yerusalemu. Ndio maana Rumi iliwausuru pale, na baada ya kugonga lile hekalu wakalibomoa, wakaweka pale mnara na sanamu ya mungu Jupiter, mungu wa Kirumi, na wakapiga marufuku ibada ya Kiyahudi. Tuko mpaka hapo Kwa hiyo yule mungu mungu Baali, Bwana amwamsha Ibilisi, ni chukizo la nini? Uharibifu. Sasa na wakati wa mwisho chukizo la uharibifu litafanyaje? Litasimama mahali patakatifu. Mahali patakatifu ni kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo watu wa Mungu wale ambao watu wa Mungu, kama kanisa lako linaiweka kando Sabato, wewe ni miongoni mwa wale ambao unatakiwa uhubiriwe injili uletu. Sasa wale washika Sabato wataleta chukizo la nini? La uharibifu. Litapachikwa na Mrumi ndani ya kanisa la Mungu. Na moja la chukizo la uharibifu ni fundisho la utatu ambao alama yake ni nini? Juma ngapi? Jumapili. Fundisho la utatu unaweza kuuliza litaeneaje ulimwenguni kote? Litaenezwa kupitia juma ngapi? Jumapili. Sunday law itaenda kuletwa kwa kanisa, itaenda kuletwa kwa dunia nzima. Na leo inakuja kwa sura inaitwa climate change. Utaka kuiona new world order, soma malengo ya climate change. Kwa mfano, nasomea kitu hapa. Ukisoma kwenye document ya Katoliki hapa, the Douai Catechism of 1649 page ya 143. Hii ni ya Kijesuit. Wa Jesuit itoka kwenye Biblia ya Kijesuit. Yasema hivi, ni siku iliyowekwa. Jumapili ni nini swali? Au siku ya Bwana kwa ujumla. Ni siku iliyowekwa wakfu na mitume kwa heshima ya utatu mtakatifu zaidi. Na katika kumbukumbu kwamba Kristo Bwana wetu alifufuka kutoka katika wafu katika siku ya Jumapili. Alimtuma Roho Mtakatifu katika siku ya Jumapili, na kwa hiyo iliitwa siku ya Bwana. Pia inaitwa siku ya Jumapili kutoka katika dhehebu la zamani la Kirumi la Dies Solis, siku ya jua ambayo ilikuwa takatifu. Kwa ina maana Warumi
waliweka Jumapili kwa ajili gani? Kutukuza nini? Jamani, tulikuwa pamoja kweli? Ni siku iliyowekwa wakfu na mitume kwa heshima ya Utatu Mtakatifu zaidi. Kwa maana Jumapili, ukiona Jumapili inaingia ndani ya imani yako, ujue imelengwa kutukuza nini? Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo Jumapili bila hiyo Mungu huyo haina maana. Kwa hiyo ni simbo ama alama ya Mungu wa nini? Wa Utatu. Kwa hiyo ndio Mungu leo analetwa kupitia kitu kinachoitwa Laudato Si. Ulimwengu wote umesaini document. Kwa leo ni Mungu wa mazingira anachaguliwa, sababu anakubalika na wapagani. Sasa hili chokizo na urudifu ambao wanamuingiza Mungu huyo Utatu kupitia Sunday law. Sasa baada ya kusema hayo, nimeona mwenyekiti ameshanyosha mkono. Acha mimi niheshimu mamlaka, tutaomba sababu nimeona kuna maswali. Kwa hiyo heshima ya kuabudu Mungu chua. Kwa hiyo mtapoona imeenea ulimwenguni kote, kwanza kwa Marekani, kisha ulimwenguni kote, ujue mambo yamefanyaje. Sasa hii ni wakati, hiyo ni miaka chai, kwa wakati mwingine tutarejea hapo katika jina la Yesu. Na kwa sababu dakika 20 zile, naomba nitoe dakika 2 za kuomba, na katika kuomba hizo dakika 2, dakika 1 ni kujibu swali lako kwamba Yesu atapokuja atakuta maisha yakifanyaje, yakiendelea. Si mambo yote yataumana pande zote. Kuna sehemu zingine akita nini, pressure itakuwepo, lakini hakitaumana. Sawa sawa. Nenda kusoma kitabu cha Pambano Kuu au Ziki Kuu hichi hapa, unaweza ukisoma pia, kimeelezea mambo hayo. Lakini pressure itakuwepo, lakini kuna wengine maisha yatafanyaje, yataendelea. Hata watakatifu pia huko mashambani watakuwa wanaendelea na maisha yao, wakiwa na mke na mume na maisha yakiendelea. Lakini Yesu atakuja na kuwavamia. Kwa maana ipi? Atawavamia wale tu ambao watakuwa wajiandaa, waovu. Ila kwa watakatifu hata kuja kama nini, kama mwivi. Watakuwa wanajua kila kitu. Lakini kuna miongoni mwetu wataachwa kama mke wa Rutu. Atafanyaje? Aliachwa, maisha yakiendelea, akakimbia, lakini akaachwa. Rutu akasonga mbele. Wewe nafikiri wakati mwingine ili somo tutaendelea nalo vizuri. Dakika 1 imebaki, acha tuingie kwenye maombi. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako na fadhili zako nyingi ambazo unatutendea. Mkono wako wa neema upo pamoja nami na pamoja na wote wanaosikiliza katika online na kanisa lako ulimwenguni kote. Katufungue macho yetu ili tuweze kuona nini ambacho kinaujia ulimwengu katika wakati huu. Tumeona chukizo la uharibifu na etaposimama katika mahali patakatifu na injili kusonga mbele. Lakini hatujui wakati gani umefika, lakini kulingana na ishara hizi tumeona maajabu sana. Na uzuri ulimpa Danieli miaka kabisa. Miaka 1290 na miaka 1260 na miaka 2300. Yote ni miaka kinabii ambayo inaonyesha lamani ya kuja kwako. Na kulingana na sauti ya unabii tunaona bayana mambo yamekwisha kuwa. Dunia ikienda katika huku na huku, vita na utusitusi, na ikijikusanya katika masdala makubwa sana ambayo itakuja kuwainukia watu wa Mungu. Kwa mkono wako ulionyosha, Mungu wetu, katupe fikra mpya tuweze kuona pale ambapo Bwana wengine waweze kuona, ili kwa wakati fulani nasi tukawafunulie kuonyesha yale ambayo Bwana amewafunga. Kuna mambo mengi yametuzinga, lakini watu wako wanazidi kuwapa njozi. Wengine tukionyesha maono makubwa sana ya kuja kwa Yesu Bwana wetu na mambo kama hayo. Na kusihi Bwana, kuanzia roho wako humu ndani, bila shaka kuna manabii wako, kuna watabiri wako, kuna watu ambao Bwana tuwatumia kwa ajili ya kutuonyesha nyakati na wakati. Tufunulie Bwana tujue, ili tujue majira kujiliwa kwetu. Maana imeandikwa utakuja kama mwivi kwa waovu, ila kwa watakatifu utakuja wala utatufumania kama umwivi, utatujulisha nyakati ya kujiliwa kwetu. Asante Baba yetu wa mbinguni, katika huduma hii ambayo tunaifanya hapa kanisani, ukatuwezeshe kwa neema yako kukuifanya katika uweledi wa kiutukufu, ili tuipeleke kazi yako katika utimilifu ule ambao Bwana umekusudia kwao. Tunawaombea watakatifu wote Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, na katika shughuli zetu za msingi ambazo tutokanazo mahali hapa. Kwa maana ipi? Kwa maana ya kwenda kufanya kazi za mikono na kuhubiri habari njema huko na kule. Katupe uwezo huo. Tunayaomba yote haya kwa jina la Yesu Bwana wetu, amen. Mungu awabariki. Na mtu mmoja